Kuna vision yenye Ezekiel alipatiwa na Mungu. Na Mungu alafu, Mungu kwa hiyo vision anasema kitu mzuri sana. Na inaweza apply kwako na inaweza apply kwangu. Sawa sawa. Karo ndani enjo. Mana pika? Enjo na amani. Amani chuka. First born nana kutatika. Nana fechapa nani? Tuende Ezekiel 14, eh? Ezekiel 14, kuna kitu hapa ambao, kuna vision Ezekiel alikuwa na Ezekiel alikuwa prophet, okay? Swali lingine chemsha bongo. Nataka, na wacha tufanye hivi. Watu kwa Bible wenye wewe unaonanga ni watu wazuri ni kama nani? For example, watu wenye wali make it. Make it, David, nani mwingine? Joshua, Abraham, eh? Jacob, eh? Job. Paul, Esther. Eh, wako. Si tunawajua? Yeah. Lakini hapa kuna watatu ambao Mungu ana mention. Mungu ana mention Daniel, Noah na Job kwa kitabu ya Ezekiel. Sasa kabla tusome ngoja chemsha bongo. Kila mtu angalie juu, chemsha bongo. Between Ezekiel, Daniel, Noah na Job, nani alikuja wa kwanza? Noah, alafu? Between Ezekiel, Daniel, Job na Noah. Tumesema umetaja watu. Ne, wametaja watu watatu lakini mimi naongeza Ezekiel. Unabii Ezekiel, eh? So tumesema Noah alikuja kwanza, alafu Ezekiel. Alafu Ezekiel. Sawa, alafu Ezekiel, alafu Daniel. Alafu Daniel, umesema Daniel, si ndio? Yeye umesema Daniel, kufa nayo. Kufa dereva, kufa makanga. Unakufa nayo. Sawa. Daniel, alafu sasa wa mwisho umesema ni Job. Job ni juu kidogo. Ezekiel. Job ni Ezekiel. Tuanze na. Noah. Noah tumepata. Noah iko sawa. Job. Alafu? Job. Job alafu? Ezekiel. Ezekiel alafu? Daniel. Oh. Hey. So mko juu Ezekiel alikuja kabla Daniel? Ezekiel unatuliza kukuja hizi. As in who appeared before who? Who appeared before who? Misi ilizi kwa Bible. Mi? Kwa jaya, inasa kwa jaya. Inasa kwa mnafota contents. Inye, kwa jaya, zeke. Onye mnafota contents. Kwa jaya, appear on earth ama appear? Appear on earth. Daniel appeared. Sasa, nyinyi mlikuwa mnasema kwa sababu kitabu ya Daniel inafota Ezekiel. Hapa nisi kuna Dani unatuliza. Dani mzuri. Aya, hapana. No. Ime na mbenda wa yu soli yako. Wata ni jimado la. Jimado ime na mbenda wa soli yako kule hapana. Iyo hapana. Iyako peke yake. Iyako peke. Uya na mchukoza na sana yu siku ambiwa. Daniel alikuja kabla Ezekiel. Sawa sawa, na tunaenda kuprove hapa. Hata kama kitabu ya Daniel inafuata Ezekiel. Sikia hapa. Wacha tusome Ezekiel 14:12. Sikia nasema nini? Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, inchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaonyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kukatalia mbali mwanadamu na mnyama, wajapokuwa wa watu hawa watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. Yaani short, Mungu anasema ya kwamba ile wakati nitaleta disaster juu ya inchi. Hiyo inchi naweza hata kama iko na Daniel, Job na Noah ndani ya hiyo inchi. Imagine wanaweza jiokoa tu wao wenyewe peke yao. Wengine wote watafanya nini? Wataangamia. Alafu anaongeza kwa ngoja, anaongeza kwa 19. Acha tuvuke 19. Au nikipeleka tauni katika inchi ile na kumwaga ghadhabu yangu juu yake kwa damu, ili kuwakatilia mbali nayo wanadamu na wanyama. Wajapo kuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu. Kama, nani Mungu anasema? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawata waokoa wana wala binti. Watajokoa nafsi zao tu kwa haki yao. So in short ya kwamba, disaster inapokuja kwa dunia. Hata kama Daniel, Noah, mnakumbuka watoto wa Noah, alikuwa nani nani nani? Shem, Ham na nani? Na Jafet. Leo ni chemsha bongo. Shem, Ham na Jafet. Hata kama wako kwa hiyo inchi, Noah atajokoa yeye peke yake. Na Daniel, watoto wa Daniel?
hiyo haijaandikwa. Hata niko nikuapima tu. Huyu mwingine wa Job, alisema majina kweli? Oh, alisema majina watoto wa. Oh. Wanya alikufa ama wengine, si ndio? Wanya alizaliwa upya. So in short, kitu hiyo tunajaribu kusema, sasa tukuje sasa kwa kitabu. Zii kama mnaona, Mungu anasema wakati analeta disaster, ataangalia individual, kila mtu peke yake. So for example, acha nitumie for example kama Jojo na kama Boeka. For example, Jojo ukiwa mwenye haki, Mungu akileta disaster kwa hii kanisa, hata Jojo aombe aje, haezi niokoa mimi. Kwa sababu yeye kwa haki yake, yeye atafanya nini? Atapona. Zii kama tunaelewa. Ndio kwa maana nasemanga wokovu ni personal. Salvation ni personal. Na ni wewe ndio Mkristo. Jana kuna watu watatu walikumbushwa kwamba ni wewe ndio Mkristo, sio mtu mwingine. Acha ni acha tutumie for example kama Felix. Felix, disaster ikikame na kuja church. Unajua uwezi okoa bibi yako. Unless bibi yako ndio yako na haki, yeye pia mnaokolewa pamoja. Na mnaona venye unaweza kuwa, yani unatembea kwa njia za Mungu mpaka Mungu anakutumia kama example. Ya mtu mzuri, Mungu akifikiria nao, naweza tumia nani kama example? Unaona kama Job, Daniel na Noah venye walikuwa, yani alichukua watu. Atuseme hata wengine Daudi atujue. But hao watu. Alafu kitu moja na hao watu watatu, kitu nafaa ukumbuke na watu watatu. Mbona inawezekana? Mbona Mungu especially alichagua watu watatu? Ni kwa sababu hao watu watatu walisengenywa, wakatukanwa, wakatafutiwa makosa na watu. Yaani watu wenye walikuwa na wazunguka walijaribu kuangusha. Lakini wakafanya nini? Wakasimama. Kumbuka Noah, niliwaambia kwamba Noah kijenga ark. Wakati alijenga safina, nataka tufikirie tu kama wanadamu. Mtu akianza kujenga ark hapa kwa uwanja, tutaanza kumwambia nini? Okay, before tujue. Unajua sasa hivi utamwambia ni nini unajua mimi sijui. Lakini before that utamwambia, tungeanza kusema sasa huyu ameamua, huyu ndiye anaona yeye ndio. Ajaribu kuambia, lakini Mungu ameniambia, na tafadhali hata ukigeuka utaingia kwa safina, si unaweza mcheka sana. Wenye watu ni walikuwa nacheka, na alikuwa anajenga multiple days. Hiyo haikuwa kazi ya siku moja. Multiple days unajenga na kila mtu mwenye anapita anakutusi. Anakuongelea vibaya. Mvua ikianza kunyesha bado anakuche. Wakati maji inaanza kupanda ndio anaanza kusema wewe. Na ni nini? Job, mnakumbuka Elifaz na Elifaz kutemani na na Bildad. Na huyo watatu. Wote walikuwa nakuja wanamwambia wewe ni mwenye dhambi. Wewe ulifanya hii vitu imekukujia kwa sababu akitubu tu, ambia tu Mungu ufanye nini? Lakini akakwama akasema hapana. Mungu nitabaki na wewe. Alafu watatu mwenye tumesema ni Daniel, ni lazima tuongelee Daniel. Sema na jamaa mwenye. Mtu anaomba tu siku tatu na boa watu. Na hata si, inaweza kuwa hata alikuwa anaombea na bado. So please tukumbuke kwamba salvation yako is not based on mtu mwingine. Salvation yako iko based on Dorcas, iko based on Pastor Walter. Kitu yenye Pastor Walter atafanya, afanye. Kitu yenye Dorcas afanye, afanye. Afanye. Lakini haifanyi nini? Haifai kuwa ina affect. So for example, Pastor Walter akuja na mwana anipiga makofi, mimi sifai kuwa na mkasirikia. Anaone ni mrefu kuniliko anaweza nipi? Sifai kumu? Yangu hapo ni kufanya nini? Kumsamehe na kumwambia Yesu anakupe? Ukitubu hii makofi, bado utaenda mbingu? Ni hivyo. Haijalishi watu, mtu anakubeba aje, mtu anaongea aje, mtu anafanya nini, wewe yako. Ndio kwa maana hata hapa, mmoja ametuliza serious, tutakaa kwa ubaya hadi lini? Ndio swali. Kwa sababu sasa tunatumia binadamu wengine sasa kujaribu kusema, au hakuona, Daniel angeamua acha kuomba kwa sababu binadamu wamesema. Nuhu angeamua yenyewe na kuijenga hii nini yote, yenyewe it makes sense. Wacha tuache basi si wote tu. Tuangamie basi kwa. Jaba angesema na yenyewe mko na point. Ingeanza na bibi yake yenyewe, acha tu nikufuru hii story ifanye nini? Iishe. No, stick with God. Na ujua kwamba ni wewe. Tumeambiwa kwamba siku ya judgment watakuchukua wewe. Kama wewe ni mwenye haki, imagine ni wewe peke yako.
Hata ujaribu kuita nani, hata ujaribu kusema naniko na mtoto, naniko, watachukua wewe peke yako. Na kama ni kuenda hell, tena utaenda hell wewe peke yako. Utasema mejitoni ya mesema ati tulienda dunda we? Tulivuta bangi we? No. It is an individual. So tuchukui yu example, na tutafakari sana. Na tujiuliza, mbona Mungu aliamua kusema haya maneno? Na mbona alichagua Daniel, Job na Noah? Barikiwe.